tora bwana kutumika, shambani mwake tulihubiri injili, tupeleke habari njema za wokovu, wasomtuma bwana wangu na yeye. Japo watu watatudharau, watuzihaki watunenee mabaya, kamwe hatutaacha. Tumeitwa na bwana kutumika, shambani mwake tulihubiri injili, tupeleke habari njema za wokovu, wasomtuma. Ini mama bangke, ini dia kei.
wanasema hawatachoka, Bwana Yesu nisaidie na iwe ndio mileno hata kwa wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kwa idara ya uwakili na maendeleo, lakini kupitia miongozo ya kanisa ya mwaka 2005 na mwaka 2010 kipengele hicho cha maendeleo kiliondolewa, na hivyo sasa ikabaki tu kwa na jina la idara ya nini, ya uwakili. Idara ya uwakili, idara ya uwakili ni idara muhimu sana ndani ya kanisa, idara muhimu mno ndani ya kanisa. Idara ya uwakili ni idara muhimu mno, maana swala la uwakili ni jambo nyeti na pana sana katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Uwakili sio swala la fedha kama wengi wanavyodhania na kufikiri. Uwakili unahusu jumla kwa binadamu kwa maisha yake yote. Biblia inasema tuwe mawakili waaminifu. Unaweza kuwa wakili lakini sio wakili nani? Waaminifu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 na ile fungu la kwanza na fungu la pili. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 ile fungu la kwanza na fungu la pili. Kama kuna mtu amefika basi asome hapo ili tuendelee. Idara ya uwakili sio tu fedha, sio tu fedha, ila ni swala katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Nitakuonyesha mambo hayo. Msomaji wangu karibu. Korintho wa kwanza sura ya 4 fungu la kwanza mpaka la pili. Neno la Bwana linasema. Linasemaje? Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo, kwamba sisi ni watumishi wa Kristo, na mawakili wa siri za Mungu, na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inahitajiwa katika mawakili, katika mawakili kuna kitu kinahitajiwa, ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mwaminifu, unaweza kuwa wakili lakini sio mwaminifu. Wakili, lakini Mungu anataka tuwe mawakili waaminifu. Tuombe. Baba yetu, vipindi vya mgawanyiko tumejifunza mengi na tumebarikiwa sana. Na kwa vile wewe ni mwema, umetupatia kipindi kingine tena hiki cha idara. Tunapoitazama idara ya wakili jioni hii, tusaidie kuelewa idara hii katika jina la Yesu. Amina. Wakili ni swala nyeti na pana sana katika nyanja zote za maisha ya mwanadamu. Unajua, sikia, Biblia inatambulisha kwamba vitu vyote vya duniani vyote ni mali ya nani? Ni mali ya nani? Zaburi 24 fungu la kwanza. Zaburi 24 fungu la kwanza. Neno la Bwana nasema. Ninasemaje? Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vinavyoijaza ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakao ndani yake. Yaani hata sisi wenyewe, sisi wanadamu, sisi watu, Mungu anamiliki vyote vya duniani pamoja na sisi wote hawa. Kwa hiyo mimi na wewe ni mali ya Mungu pamoja na vyote tulivyo navyo. Hata huo mwili ulionao sio wako wewe, ni wa Mungu. Ndio maana Mungu ametoa maelekezo namna ya kuishi na huo mwili, kwamba mtu akiharibu huo mwili, Mungu naye atamharibu. Na ndio maana Mungu ameelekeza hata aina ya vyakula unavyopaswa kula, kwa sababu mwili huo sio wako wako, ni wa Mungu. Kuna vyakula ukila vinasaidia kukwenda vizuri na huo mwili wa Mungu. Ndio maana Mungu ameelekeza, kwa sababu huo mwili sio wako. Na amesema mtu akiharibu, Mungu atamharibu huyo mtu. Hata mwili huo ni wa Mungu, lakini muda ulio nao, nao ni wa Mungu. Unahitaji kutunzwa, muda ni wa Mungu. Maana kuna uwakili wa mwili, kuna uwakili wa muda, kuna uwakili wa talanta, yani fani ulio nayo, talanta. Lakini pia uwakili wa mali, kwamba hata hivyo vitu vyote ulivyo navyo ni vya Mungu. Hiyo nyumba na vitu vingine ni vya Mungu. Najua sana kwamba watu hamko kwenye hiki kipindi. Najua mawazo yenu, sio yako wapi. Nikikuona sasa umeshughulika kwingine, nikikuita hapa ukaja hapa. Nifuatie fimbo.
Ah, hivi tuko kanisani? Hivi tuko kanisani yetu? Oh. Eti fimbo. Hivi we mama, unaangalia huko, unaangalia nini? Ah, sio wewe. Huku, murudishe mawazo huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba uakili, kipindi cha uakili, hapa ndipo tunajifunza. Kwamba tunapaswa kuwa waaminifu. Kanisani, kuna idara ya uakili kanisani. Kuna idara ya uakili. Naomba nisimamishe wale viongozi wa uakili kanisani, walioko hapa. Kama wewe ni kiongozi wa uakili, simama. Simama. Kiongozi wa uakili, simama. Hatuna kiongozi wa uakili. Kiongozi wa uakili ni kiongozi anayepaswa kuwa mfano bora kwa kanisa kwa mambo ya uaminifu, awe kiongozi wa kiroho, kiongozi anayetekeleza kanuni za uakili wa Kikristo, kiongozi anayepaswa awe na ufahamu wa kiroho wa programu za uakili na za uakili wa fedha. Kiongozi awe tayari kutoa muda unaohitajika kupanga au kuasisi na kuongoza katika maeneo yaliyotengwa ya majukumu kwa ushirikiano na mkurugenzi wa conference au field. Wajibu wake ni nini? Alifundishe kanisa namna ya kuwa mawakili kwa mali zao na namna ya kupanga bajeti zao kwa maendeleo ya familia zao. Kiongozi huyo pia aelewe programu za fedha zote, yani sadaka zote, namna zinavyotumika, kisha awafundishe washiriki umuhimu wa utoaji wa sadaka hizo. Kiongozi atumie dakika zake 10 kwa siku za sabato kuhamasisha swala la utoaji wa zaka na sadaka, pia uwakili wa washiriki katika kila jambo, na ajaze taarifa yake kila mwezi ili itume kwa mkurugenzi wa uwakili wa conference au field sambamba na taarifa ya muhazini. Lakini pia jukumu lingine, asimamie na kuendesha programu zote za uwakili na uendeshaji wa majuma ya uamsho na semina mbalimbali juu ya uwakili, mfano kualika hata wahubiri wazuri kwa masuala ya uwakili ili kuliamsha kanisa katika uwakili. Kwa hiyo Mungu ameiona idara hii kuwa minyeti na ina mapana yake katika kulisaidia kanisa. Kiongozi wa uwakili kanisani ni mtu wa muhimu sana, na pia kanisani tunapaswa kuwa na kamati ya uwakili. Wajumbe wake ni wapi? Tunakuwa na mwenyekiti, tunakuwa na katibu wa uwakili, mwazini wa kanisa, mzee wa kanisa, shemasi mkuu wa kike na wa kiume, kahani wa kanisa, na wajumbe wawili au wa kuteuliwa kutoka washiriki wa kawaida. Lakini mno idadi inaweza kuongezeka, maana inategemeana na ukubwa wa kanisa hilo. Sasa hii kamati ina majukumu gani? Inapanga bajeti za kanisa. Inasimamia matumizi ya bajeti ya kanisa kwa maidara yote. Inaelimisha maendeleo ya kanisa katika nyanja zote za maisha. Hii ni pamoja na kutoa elimu ya kujitegemea kwa kuinua kipato cha washiriki na pia utambuaji wa karama. Lakini pia majukumu mengine ni usimamizi wa uendeshaji wa taratibu za vikao na shughuli za kanisa, unakuwa unafuatwa kama ipasavyo na kurekebisha kama kuna kasoro yoyote kwa kiongozi yoyote. Kamati hii inapaswa kukutana kila mwezi au muda utakaokubaliana kulingana na uzito wa majukumu ili kufanya tathmini ya maendeleo ya kanisa la leo. Sasa unisikilize vizuri, kwamba idara ya uwakili ndani ya kanisa ni ya muhimu kabisa, ili tukumbushe ya kwamba sisi ni mawakili tena waaminifu. Tunapaswa kuwa wasimamizi tu, vitu tulivyo navyo ni vya Mungu. Tunapaswa kuwa mawakili waaminifu. Leo nitazungumzia habari ya bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni, ile bustani ya Edeni Biblia inaitambulisha vizuri. Hebu nisikilize nikwambie hicho kisa cha bustani ya Edeni katika kitabu kile cha Mwanzo 2 fungu la 8 na la 9 alafu la 16 mpaka la 17. Mwanzo 2:8 na 9
lakini 16 fungu na 17. Hebu sasa msomaji usome hapa. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni. Ile bustani ni ya Mungu, imewekwa upande wa mashariki wa Edeni. Akamweka ndani yake huyo mtu. Kwenye hii bustani ya Edeni Mungu aliweka huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho. Akachipusha kwenye hii bustani kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Na unaofaa kwa kuliwa. Na mti wa uzima katikati ya bustani. Na mti wa uzima katikati ya bustani. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. 16 na 17. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu. Mungu akamwagiza huyo mtu. Soma vizuri. Soma haraka. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema. Akisemaje? Matunda kila mtu wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo. Siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Asante sana. Hebu niangalie wala usinihurumie. Natamani niongee na watu ambao wako makini wananifuatilia. Nikishagundua mmeniacha basi na mimi na kuwepo tu hapa kusubiri dakika zangu, lakini nikigundua unataka kupokea kitu, unanitia moyo basi. Na kwamba katika ile bustani ya Edeni, ile bustani ni ya Edeni, ni ya Mungu. Ni ya Mungu. Lakini Adamu amepelekwa pale kwenye fungu la 15 anasema ili ailime na kuitunza. Kwenye ile bustani Mungu amechipusha miti, na ile miti ina matunda mazuri yanafaa na yanatamanika kwa kuliwa. Lakini Mungu ametambulisha miti miwili katikati ya bustani, amegusia tu kwamba kuna mti wa uzima, akagusia tena kuna mti mwingine wa ujuzi wa mema na mabaya. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio ametoa maelekezo kwamba ule mti matunda yake yasiliwe. Ile mti wa uzima Mungu ametambulisha tu kwamba nao mti ule ulikuwepo, haujazuiwa wala hakuna tamko la kuruhusiwa, umezungumzwa tu kwamba upo katikati. Lakini mti wa ujuzi mema na mabaya huyo umetolewa maelekezo kwamba matunda yake yasiliwe. Unajua, nirudie kwamba ile bustani ni ya nani? Ni ya nani? Ina miti mingi, na miti yote mle ina tabia moja, matunda yake yanafaa na yanatamanika kuliwa. Lakini pale katikati kuna mti wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Huo ndio Mungu amesema huo mti usiliwe. Sikiliza. Adamu ana uhuru sana kwenye bustani. Maana yeye tu ndiye yuko pale. Japo kuna wakati Mungu alikuwa anakuja baada ya jua kupunga na watembelea. Lakini Adamu ana uhuru sana. Sasa swali moja mnisaidie leo kupata majibu yake. Kwa nini Mungu alizuia ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya matunda yake yasiliwe? Je, Mungu alikuwa anakula mwenyewe? Kama alikuwa hali, alikuwa anauza labda anapata fedha anatumia. Kama na alikuwa hauzi na anapata fedha anatumia. Sasa haya matunda yake na mwenyewe yanatamanika na nafaa kuliwa. Ila Mungu tu ameyazuia. Huyu Mungu, kwa nini amezuia kitu ambacho yeye mwenyewe haji kuchukua matunda yake? Hauzi hali mwenyewe, amezuia tu. Kwa nini? Haya. Mike iko mahali fulani. Nataka majibu. Ukiwa na jibu nyosha mkono. Kwa nini Mungu alizuia? Simama useme kijana. Changamka uje basi kwenye mike kama uweze kusema huko. Jamani, mike hizo zingekuwa zinafanya kazi. Unajua na wahubiri hapa kama nimewalazimisha kuja hivi. Sikila mtu amekuja mwenyewe hapa. Hebu mpungie mkono. Alimo saa ila kakiru. Mungu saa ya kiko pa mungu hanga kanosi. Tuwa ajibu. Kwa nini Mungu aliweka ule mti? Swali langu sio kwa nini aliweka. Kwa nini alizuia matunda yale yasiliwe? Kwa nini alizuia matunda yale yasiliwe? Sawa. Lengo la kuzuia ni kutaka kuangalia uaminifu kwa mwanadamu aliyemweka pale. Alitaka kuangalia uaminifu. Kwa sababu alimpa matunda yote katika bustani duni. Kwani mwanadamu aliyemuumba yeye Mungu na alikuwa kamili na kuona kama hawa ni waaminifu. Alikuwa na mashaka kweli kwamba hawa sio waaminifu. Kwa sababu namna Mungu alivyotuumba ametupa uwezo wa kuchagua. Kwa hiyo hakutaka kumuumba mwanadamu kwamba awe mwaminifu. Ndio maana hata kule mbinguni Ibilisi alikuwa mwaminifu. Aha, basi asante kwa kujitahidi ila bado natafuta jibu.
Kwa nini Mungu alizuia? Asante sana, umetoa la kwako, bado unatafuta jibu, bado sijalipata jibu. Kwa nini Mungu alizuia? Nani mwingine anasema? Unanyosha unasema? Mama hapo. Si yani umtembeze tu hiyo mike hiyo, eh? Mpe bibi. Kwa nini Mungu alizuia ule mti usiguswe? Kwa nini Mungu alizuia ule mti usiguswe? Asante pastor. Eh mama, kwa nini? Huyo Mungu aliweka hiyo miti kama hapa dunia yote yako ma hata ma timu ya respondi, lakini naendelea kutafuta jibu. Kwa nini? Haya, mwingine. Kwa nini Mungu alizuia matunda yasiliwe? Kwa nini? Maana ule mti unatoa matunda mazuri, yanatamanika na yanafange, na siku utakapokula utakufa. Kwa nini? Jamani. Natafuta majibu. Haya, shughulika nao. Nimerespondiwa, yani alitaka kuona utii wa mwanadamu kwake. Ndio ile ile niliyoikataa kwamba bado natafuta jibu. Mtunzaji tu kwa lugha fupi kwa kupitia kitabu cha Nishani ya Uwakili kwamba ule mti ulikuwa ni zaka, kwamba Mungu ndiye mmiliki wa bustani hii, mimi natunza tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba bustani hii ni ya Mungu, mimi natunza tu. Alipoendelea kuyakwepa hayo matunda, aliendelea kukubali kwamba hiyo bustani sio yake, ni ya Mungu, kwa kuyakwepa hayo matunda ambayo Mungu amekataa yasiliwe. Lakini siku alipotaka kuyatumia hayo matunda, maana yake alikana uwepo wa Mungu, aliukataa, akajihalalisha hiyo bustani, akaifanya kama ya kwake. Bali kwamba tulikombolewa kwa sababu ya kutoa sadaka. Kwa hiyo ninapotoa zaka, mimi nimeungwa na Mungu na Mungu ananimiliki. Ninapotoa sadaka, kwamba Yesu alinifia, nimekombolewa kwa damu yake. Sasa tunapaswa tuwe waaminifu, sisi ni mawakili, kwamba hivyo vitu vyote sio vya kwetu, ila ni vya Mungu. Tunayakubali hayo, kwamba sisi ni wasimamizi kupitia kutoa zaka na nini na sadaka, kwamba tumeungwa na tumekombolewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ile ambaye hatoi zaka, huyo sio wakili mwaminifu, maana ameshakana uwepo wa Mungu. Yeye sio msimamizi. Vitu vyote anavifanya kuwa vya kwake. Vitu vyote anavifanya kuwa vya kwake. Hebu niulize swali. Adamu na Hawa walipokula lile tunda, ndio leo maana tunakufa, tunaugua, matatizo makubwa tunayaona, ni matokeo ya kula lile tunda. Ni matokeo ya kula lile tunda. Wangapi wanasema yani Adamu alikosea sana? Yani ingekuwa mimi Mungu amenipa hayo maagizo, ningejitahidi nisiguse kabisa vile tunda. Maana hata hivyo tumeonekana na madhara makubwa. Yani ingekuwa mimi nisingegusa vile tunda ambalo Mungu amekataa. Ona leo vifo, ona leo mabaya na madhambi yanayoendelea. Wangapi wanasema ningekuwa mimi ningejikaza kidogo, nisiguse? Nyosha mkono. Simama mama, kumbe ni wewe tu mmoja. Kumbe hata ninyi mngekufa, mngekula tu mama wewe ambaye umenyosha njoo huko. Simama uje huko. Yaani kumbe ninyi mngekula tu lile tunda. Pamoja na haya masala mmeona, angalau Adamu hakuelewa kwamba hivi hiki kitu kweli kitatokea. Maana alidanganya utajua hiyo mambo yote. Sasa na ninyi pamoja na haya madhara mmeona, kwamba ninyi mngekula tu. Mambo yamekuwa tofauti na huo mkutano wote. Wote waliokaa, hebu angalie kwamba na wao wangeshughulikia tu yale matunda. Jamani, niulize tena mara nyingine. Nani hapo angesema kwa kweli na mimi ningejikaza hapo ili nisile? Maana kama matunda matokeo ndio haya. Nani mwingine? Nani mwingine? Mama njoo. Hebu aje huko wale ambao nao wasingekula. Njoo mama, njoo mama. Yaani unajua mpaka nashangaa kabisa kwamba hivi hapa ndio Bariadi mjini. Yaani nyie bado mngekula tu.
pamoja na haya matokeo mmeyaona. Baso. Hivi baso ndio yana. Na nyinyi mngekula tu. Sasa mbona hapana yenu haina matendo? Maana wanaosema hapana wana matendo ya kuja huku mbele. Wale ambao msingekula njooni huku, wale ambao msingekula hayo matunda njooni huku. Jamani, wahini beka zangu zinaenda. Nyinyi wote mliokaa bado mngekula tu. Au ndio uzito wa kuja huku? Haya, wale ambao wanasema wangekula, punga mkono. Wale wanaosema kwa kweli sisi tungeshughulika nayo, punga mkono. Yaani sasa mama, ngoja niombeeni mvumilivu nirudie. Kwamba wale wanaosema na sisi tungejikaza tusile hayo matunda ndio wanakuja huko. Wale wanaosema mimi hayo tunda ningekula tu ndio wanaobaki huko. Kama kuna mwingine asingekula aje huko. Aje huko. Sasa nyie baso hapana yenu iko wapi? Mungekula tu. Wana bado mmekaa huko. Wangekula tu na mkurugenzi wangu wajabishaji na wangekula tu na wote kabisa wote na mtaja kwa sababu na mfahamu wasi wangu wa kazi hivi. Aya mama, maiki kwa wapi? Maiki yangu nipe mama. Yani usingekula kabisa? Ndio. Usingekula kabisa? Usingekula kabisa. Kwa hiyo tangu umebatizwa mpaka leo hujawahi kula zaka na sadaka? Umeshawahi? Sijala. Haujala? Mpaka sasa yuko pale. Umeitumu zaidi niitumu. Yani kwa leo sawa na kule nyuma pia. Yani wakati tangu umebatizwa mpaka leo hujawahi kabisa kula zaka na sadaka? Hapana, sijawahi kula. Haujawahi? Aha. Asante sana. Ehe. Zaka na sadaka hujawahi kula kabisa kutumia kwenye maisha yako tangu umebatizwa? Ila zaka umewahi kutumia? Sadaka nilitumia. Ulitumia? Sasa kama ulitumia tu nenda kakae. Kama ulitumia tu nenda. Haya mama, mwisho kutumia sana sadaka? Haya nenda kakae. Mama, umewahi kutumia sana sadaka? Nenda kakae. Mama, umewahi kutumia sana sadaka? Sana sadaka. Hujawahi kutumia kwa matumizi yako? Hujawahi kabisa. Aha. Ehe, sana sadaka umewahi kutumia? Hawajai kutumia sana sadaka? Hawajawahi? Tangu umebatizwa? Sasa nimebaki na hawa watatu ambao wasingekula. Asante. Sasa rudini sasa. Nimalize somo langu. Ya kwamba unajua hii dunia yote sasa hivi kwa sasa ndio bustani ya nani? Ya Edeni. Tumewekwa 30. Maelekezo ambayo Adamu alipewa akashindwa kusimama nayo vizuri ndio maelekezo ambayo sasa hivi tena Mungu ametupatia. Tunaona madhara makubwa ya kutokutii kwake Adam, leo tunaumia. Lakini maelekezo hayo hayo pia Mungu ameyatoa kwetu leo. Maana hiyo bustani ya Edeni kwa sasa ni hii dunia hii. Msomaji. Inasemaje? Tena zaka yote ya nchi. Zaka yote ya nchi. Kama ni mbegu ya nchi. Kama ni mbegu ya nchi. Au kama ni matunda ya nchi. Kama ni matunda ya nchi. Ni ya Bwana. Ni ya Bwana. Kwa Bwana. Ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote. Asante sana. Kwa hiyo katika mazao yako, hayo mahindi yako ulio nayo, huo mpunga wako ulio nao, hayo mapapai, hayo machungwa, hayo hizo ndizi, mazao yako, kama ni mifugo, vitu vyote, zaka ni takatifu kwa Bwana. Ni mali ya Bwana. Mtu anapotumia sawa sawa na Adam amechukua lile tunda akalitumia ambalo Mungu amekataa. Na hapo Mungu amesema mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia mimi. Tunaingia kwenye laana, kwenye mikosi kwa sababu ya zaka na sadaka tunaitumia. Madai ya Mungu, ujumbe wa Malaki unatuhusu kwamba uaminifu hatuna tena. Leo hii kuna mtu upo unanisikiliza. Umepeleka karo, umelipia mtoto wako ada na zaka ya Bwana imo mule. Umejenga nyumba na zaka ya Bwana imo mule. Umeshona nguo na zaka ya Bwana imo mule.
zaka ya Mungu imo mule. Sasa umekula lile tunda ambalo Mungu amekataa na mazala yake yapo. Maana Biblia inasema umelaaniwa kwa sababu wewe umeniibia, umelaaniwa. Unajua kuna watu wanatumia zaka na sadaka alafu wanasema tutaomba. Nabii anasema maombi hayachukui nafasi ya zaka. Maombi na zaka hivyo vyote vina faida katika maisha ya kiroho. Maombi ni maombi na zaka ni zaka, na isibadilishie matumizi. Zaka ni zaka, ipelekwe kanisani kama zaka. Kuna mtu mwingine umetoa zaka yako kwenye michango, kwenye mchango mwingine, wenda imetumika hata kujengea hicho choo, imetumika hata kujengea hilo kanisa. Wao watu wamekuwa tayari kwenye hiyo michango kanisani, lakini habari ya zaka na sadaka anapeleka kidogo, hajapeleka hiyo inayohitajika, anapeleka kidogo. Wewe unakula lile tunda ambalo Adam aliambiwa asile, kwamba ukilila hilo kuna madhara. Umeshindwa kuendelea kwenye mambo yako kwa sababu umekula zaka na sadaka, umeitumia. Wewe unapaswa kuwa mwaminifu. Namkumbuka mzee wa kanisa mmoja pale Udidimaswa, alitenga zaka na sadaka shambani ya mahindi. Usiku mmoja ng'ombe wake walitoka yaani ungesukuma shovela zikatoka kwenye zizi usiku, zilipita tu kwenye lile shamba la zaka na sadaka, zilipita tu baadaye zikatoka pembeni zikalala, hazikuharibu. Hivyo ng'ombe ya Belagabu ziko yuko wabagaki ya Belagabu ziko yuko wabagaki, lakini hazikuzuru pale Nyakamindi. Kuna mshiriki mmoja Nyakamindi, kuna kitabu hapa anaweza kuelewa hii kitu. Alitengea zaka na sadaka shambani kwenye shamba la pamba. Mvua ya mawe ilinyesha kwenye shamba lake haikunyesha. Na hata ilipokata watu kumfuata kumuomba dawa ya mvua ya nini? Ya mawe. Akawaambia sina dawa nyingine, nilitenga zaka na sadaka wapi? Shambani. Biblia iko wazi kwamba nitamkemea yule aharibuye, nitamkemea yule alaye. Sasa usipokuwa mwaminifu, usipokuwa mwaminifu, unapaswa uwe mwaminifu kama Mungu anavyosema kwamba sisi ni mawakili. Lazima uwe mwaminifu, iogope zaka, maana Mungu amesema ni ya kwake zaka na sadaka. Kile kitabu cha Nishani ya Ukiri kinasema ulinganifu uliopo kati ya zaka na sadaka zote ni mali ya Mungu, vyote ni vitakatifu na vyote vinatolewa na kurudishwa na kila muumini wa kweli. Vyote ni mali ya Mungu, vyote ni vitakatifu, vyote vinatolewa na kurudishwa na kila muumini wa kweli. Muumini wa kweli ndani ya kanisa anaitambua zaka na sadaka. Kama ni ya mazao, lazima ataipeleka. Mazao ya mahindi, mazao ya mpunga, ataipeleka. Kama ni wanyama, atapeleka. Kuna mama mmoja siku moja, ilikuwa ni siku ya Sabato, kule Banemi. Kule Banemi. Zaidiri atamfahamu. Yule mama kanipigia simu asubuhi, akaniambia mchungaji njoo. Akaniambia kuna nini? Njoo hesabu zaka na sadaka siku ya Sabato. Nikamwambia mama, mimi naenda kanisani leo nisikie sabato. Akaniambia sikiliza, mimi siendi mikono mitupu. Kama huwezi kuja huku, niletee bahasha kubwa inayotosha kuweka ng'ombe wawili niwapeleke kanisani. Tofauti na hapo, sio tuhesabu. Kabidi nivae makoash. Tukaingia zizini, tukatenga sana sadaka ng'ombe wawili. Akasema hawa nendeni nao mimi, msiwaache hapa siku ya sabato. Ng'ombe tukahesabu yule wa 10. Yule wa 10 ni wa kuhesabu, yule wa mwingine wa sadaka akachaguliwa. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye uko hapa, naikana na hizi zimebaki, nataka kumaliza na kusema nini? Kwamba kile ambacho Mungu amekisema kifuate. Ukifuata utaratibu wa Mungu utafanikiwa. Leo hii unatoa kwa mpango wako, kwa njia zako, sio kwa njia ambazo Mungu amesema. Fuata njia za Mungu ili uwe salama. Njia za Mungu zinaleta baraka. Kwa njia yako huwezi kufanikiwa. Rudi kwenye njia kuu, rudi kwenye mpango wa Mungu ambao Mungu ameusema. Ukirudi kwenye mpango wake utafanikiwa. Ila ukiwa na mpango wako hawezi kutoboa. Ndio maana leo ni laana tu. Watoto wamesomea zaka. Tunajenga majumba kwa zaka. Tunashindwa hata kulala. Tunaona watu wanatembea juu ya nyumba. Tunaona wakati, tunasikia wakati mwingine hodi, hakuna hata mtu anayebisha. Tuna hofu kubwa, maana tumelaaniwa. Tunaogopa mpaka na wachawi. Wachawi punga mkono. Tukiwa na Yesu hatuwaogopi. Bwana Yesu asifiwe. Wachawi nao ni waoga tu. Mwambie mwenzao kwamba kasina hawalogi boba. Kuna mchawi mmoja alihamishwa kijanja tu kwa hekima na kajamaa. Kahamishwa kijanja tu. Unajua ilikuwaje? Kale kajamaa kalichoka tu kulogwa. Kakala ugali tu kakashiba, kakaamua tu kwamba huyu bibi kuloga niloga, nimechoka, sasa hata niloga tena. Kakamwambia sikiliza, yeye nimekujua sana. Ni wewe unayenisumbua. Sasa fanya kitu kimoja. Jimaga na hoda jimagere ya mtu ugolo ulo. Alafu kinibakiza mi kesho nakuja. Kikotaka mwagale ya kwa agende.
Bibi akasema sawa. Kajamaka ilipofika nyumbani usiku, hakakuhitaji sasa kulala pale, maana kanajua lazima huyu bibi aje. Akaweka tu akatandika kitanda vizuri, goto lango mango ke kumungira mapota kushepa. Kujirani goto lango kujirani. Bibi usiku akaja. Inasemekana wachawi wao wanafungua siku kwa makario. Mimi sio mchawi lakini mmejuaje? Sikiliza. Sasa mimi alipofika hakuna mtu. Anaona tu pale mbona kuna hiyo mlango tu iko pale kama naishika na iangalia. Madogo hapo hiyo ndio maana ateo. Kajama asubuhi kakaja akafika kwa ile mlango imeguswa guswa. Huyu bibi alikuja kama kumfuata. Kama mimi bibi sikia, kumbe ulikuja. Sasa zamu yako imeisha. Bibi akasema siuli nikimbia, nilikukimbia, nilikukimbia mimi, nilikukimbia wewe. Namba hii kukimbia wewe. Sikiliza, nilikukimbia, sikukukimbia, wewe ni zamu yangu, jipange. Maana nilikuona umekuja, umefika tu pale kitandani, ukawa unanishika tu hivi unaniangalia unaweka, naka kwa mangoro wako. Unanishika tu unaniangalia hivi unaniweka. Unanishika tu unaniangalia unaniweka. Sasa jipange, leo ni zamu yangu. Bibi akafikiri kashengo manguo gari nako hii. Alafu mende kitile. Kitile wama pigo ke. Bibi alihama muda ule ule kusubiri usiku uingie. Kumbe waoga tu na wao sasa. Maana mtu tu amekula tu akashiba kamuhamisha. Sikia nikwambie kitu. Hayo yote ni kwa sababu tumekosa uaminifu. Tungelitembea katika njia ambayo Mungu ametupa. Zaka na sadaka tukatoa. Roho ya unabii inazungumza magumu mno. Kwamba wachungaji waangalie watu walio ndani yao. Weja nyandone, lewe, stari tano, kutani kacha kani zero, bado tano. Zimeisha. Zimeisha? Haya mwana, karachipa kareo labia toka menda hivyo. Sikia, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu, uwe mwaminifu. Kwa hiyo, ukiwa mwaminifu, Mungu atakubariki, acha kufanya dhambi, matokeo yake ni mabaya, tembea kwenye mpango, ambao Mungu ameusema, Bwana Yesu asifiwe. Simameni tuombe sasa. Tunaomba ni muruhusu mwinjilisti Boniface aje hapa sasa aweze kutuombea. Fumba macho. Utukutwe Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni. Tunakushukuru sana Mungu wetu kwa kutupa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wetu. Tunakuja kwako kama tulivyo. Tumesikiliza somo, tumeguswa mioyo yetu. Tumejipima, tumepungua. Tufanye nini Baba? Tunakuja kwako. Tupokee, tusamehe. Endelea kumbariki mtumishi wako. Endelea kumneemesha. Tubariki mkutano mzima. Tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Asubuhi ikaribu, gari zote kwenye taziona, tusicheze na dunia. Inapita, lakini Mungu atabaki kuwa yule yule. Tumtafute Mungu kwa bidii, asubuhi ikaribu, gari zote kwenye taziona, tusicheze na dunia. Yanapita, lakini Mungu atabaki kuwa yule yule. Inari ajuae siku ya kuja kwake Mwokozi. Hakuna ajuae siku ya kuja kwake Mwokozi. Jambo moja ni kumtafuta Mungu kwa nguvu na kwa maombi. Ili atakapotukute wote tutayari kwenda naye mbinguni. Jambo moja ni kumtafuta Mungu kwa nguvu na kwa maombi. Ili atakapotukute wote tutayari kwenda naye mbinguni. Inari ajuae siku ya kuja kwake Mwokozi. Hakuna ajuae siku ya kuja kwake Mwokozi. Jambo moja ni kumtafuta Mungu kwa nguvu na kwa maombi. Ili atakapotukute wote tutayari
Thank you.